Makofi kwake, tumpigie makofi ya sandeni. Asante. Kijana. Mama salimeni kwa jina la Yesu. Haleluya. Pigia Bwana makofi mazuri. Sasa mama keti kwa jina la Yesu. Watu kwa jumla, tumefurahi sana hapa pamoja wewe katika ibada. Na nataka tuseme baba Mungu akubariki wale kijana Daudi. Sababu hawa ni senior sana, na waheshimu, na wapenda sana, na nikashangaa vile mkuu hii yetu. Ningependa tukae katika kikao cha ibada, ningependa tukae tukiongojea Mungu, tuwe watu ambao wanatarajia kutoka kwa Mungu, kwa sababu katika mikutano hii, ijapokuwa tuko na viongozi wetu wote, tuko na sabato, ni siku ya maombi katika hali hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Mungu unena na watu kila wakati anapokusanya watu. Mungu wetu tunakupenda sana, pamoja na former governor wetu tunaye. Kwa kusema kweli, mtu yeyote ambaye wale waliketi juu walikuwa wawili ama mmoja, Mungu anakujua. Nataka kusema kwamba baraka za Mungu ziwe pamoja na wewe katika jina la Yesu. Ningependa nilete ujumbe wa Mungu na ujumbe wa asubuhi ya leo. Inamaanisha ya kwamba kuna wakati ambao Mungu anasahau. Kwa sababu Mungu wetu ako kila mahali, ana mipango, anajua maisha yetu kuanzia leo hata tangu kasaulika. Labda kuna mambo ambayo ulikuwa ukitarajia, haupati, haikuji, haifikii, haikumbuka. Je, Mungu anasahau kweli? Wanadamu wanasahau. Kuna Midhali ama sio midhali, lakini kuna historia ya Masai wanasema kondoo. Na alipochinja kondoo, aliandaa na wakapika wakachemsha. Na huyu kijana akawa anakaa nyuma ya baba yake. Kwa sababu baba alikuwa na njaa sana, akakula nyama akamaliza kabisa. Mama anaweza sahau mtoto wake kila wakati, hata wale ambao wanalewa, wengine kulikuwa na mwingine alikuwa analewa, anaenda anaacha mtoto kwa vichaka. Tunakosa kuongoja, tunakosa kujua wakati, the appointed time of God, ambaye Mungu anisimwa bado hayajapungua. Hiyo ndio shida yake. Alimtuma njiwa, njiwa akaja na habari ya kwamba bado maji hiko, lakini Mungu he planned for it, siku ambaye atakumkumbuka. Kasema kwamba akamkumbuka ma no Bwana Yesu asiwe sana mambo ambaye fiwe. Unajua saa hii sikisi tulikuwa naambia kwamba kuna El Nino, na watu wakaanza kujipanga. Serikali yetu ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Rais afunguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Mungu anakumbuka, milango yanafunguka. Mungu akukumbuke. Naibu wa Rais, Mungu akukumbuke. Viongozi wetu, Mungu akukumbuke. Kanisa la Mungu, Mungu akukumbuke. Katika jina la Yesu. Haleluya. And God will also give you the same position when we honor God. Number 3, hii leo ni kwamba
ni moja umefanyia mwili yote ya Yesu Kristo. Hiyo mbegu imeanguka mahali ambayo inafaa. Tungelikuita kila kanisa, lakini hii style imepangwa hivyo. Tunaona hii ni muujiza na maajabu imetendeka. Nikimaliza ya kumuona rais kama viongozi wa kanisa katika kaunti la Narok. Tumeona wasema wameenda kama wachungaji. Ndio wachungaji wanne alimchangia magari na hao wako hapa. Naomba tu hawa simame. Na wakati pamoja na mheshimiwa wetu Ndutu. Wewe umeanza kasi ya kanisa vile umekuta tunayekiendelea. Na nimeshukuru sana. Mungu akubariki sana. Nisichukue muda. Tunasema tu Mungu awabariki. Karibuni sana, karibuni sana. Amen. Sasa yako naibu wa rais, ningependa nitamatishe sehemu ya program yangu kwa kuomba samahani kubwa sana kwa mambo mengi. Kwa hivyo tunaomba ya kwamba tukirudi kwa ofisi yako siku nyingine, basi utufungulie mlango program ambaye gavana wetu ako naye. Kwa hayo machache ningependa niseme karibu na niseme asante na Mungu awabariki. Tukuone. Lakini kwa sababu ya schedule tight, tunaomba siku nyingine ukikuja kwetu, hapana patia wengine, tuwe tuna siku moja ili tukufupishe, lakini uende pia ukijua mambo machache kuhusu hapa kwetu. Lakini la kwanza ambalo nataka ujue ni kwamba tumefurahi sana umefika hapa. Makanisa yamefurahi and we are very, very glad that you have honored us. Yeye ataspeak kwa county assembly leo kwa niaba ya basi Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Naibu wa Rais, our governor, katika eneo hili, kwa sababu eneo hili la Longorian Ward ambaye ni kaunti ya Narok ni mahali ambaye inatoka Masurura inapita Longorian hadi Narok. Hilo barabara ni barabara ndofu amekanyaga, lazima ng'ombe wakunywe maji. Leo nataka tuseme ndofu amekanyaga kwa miguu sote, na akaomba kwamba mahali hapa ambayo umefika, shule hii ambayo ni almost nyingi, mtu anatoshwa 1700 ili aweze kupata kazi. Je, hiyo ni bwana kweli? Kwa hivyo tunakufikishia hiyo wakati wa uajiri, tumepata sub-county, tumepata district, lakini naibu wa rais haija kasande, na tuna mengi ya kuweza kumshukuru. Wakati alikuja aliturudishia Amboseli na aliturudishia kama wamasi. Kwa wetu katika bunge la taifa, Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, all protocols of serve, ladies and gentlemen, na mapa, na atuchukui kama jambo la kawaida nyinyi kuwa pamoja nasi. Neno la Mungu siku ya leo limesema utakapo, na ninashukuru sana, mbarikiwe. Na hiyo tano ya excellence CD mimi utalipea tu kuja kupeana hapa majority leader wetu, all protocol observed. Roma sana soma. Ambaro unaona si MBC sio so leg. Bwana asifiwe. Tuliamua huyu mtu ni wetu. Na ng'ombe tumeweka brandi kila kitu. So karibu hapa ni nyumbani pia. La pili, naibu wa rais, sisi kama watu wa Narok, tangu